mrekesho. Yaani mbayo, ambayo nataka kukusukumana. Mezo. Mezo tsatawe. Mezo kalo mzene, manye rwiriba, mezo tsata. Dominic. Ya Dominic, enyande ni sumoshi kulia. Kununzia. Yaani forensic ndeze useless. Naglish. Yaani mune bulo bongo ta. Mundu muziro, mundu innocent, mundu sensitive. Yaani wenya bukuru byose byanje. Stupid. Uri jingwa, uri musiro, uri raf. Uri raving. Yani. Yani wanda wala nzi ndu musiro. Nombe lift. Sawa. Mbulu kulomba tisi teas, siku ninoko. Napa ndi mchinga sana, ndi musiro. Mezo. Ni very intelligent. Kalau si Muria masih mezo ni intelligent. Ni aku lama kau ni fikir berapa orang kau terus mezo wrong number zinia. Ini mezo terus dua juta. Dok yang kau sandi si Muria kan orang keserakas. Ongo ni jadi jadi aku ni jadi. Boleh gajin. Mezo wrong number. Mwezoli spiriti yangu, spiriti. Yani nzidi mujinga, ndaye livudi, mboko rise stairs. What the hell? Ninda ayi livudi lazima ndaye stairs. Bari munda very fast floor. Kwani nzinde? Nzindi. The 60th floor. Ai! Yani, yani ningeza kunina ndaye. Livudi niamba kane, ninene ndaye stairs. Yani ni ritu yanje ndombye nyakunzoma. Baringongayo. Hey! Hey! Jimuri! Nanga ngamanya mama yanu. Ai, Jimuri baby. Na kubo aratse changata munweza itse. Jimuri. Kuraba niko, nembo la kubaya ha, mbo la kubaya halu rangi bin. Urena. Siapa la jekai? Siapa? Sasa inza, nembo la kubaya. Mani mama bana manje. Baby baby. Chimuri baby. Ya kulia. Mwenye kudola hari bena chukulia. Mama gali manje. Mama manje mbusi sabana. Siyo ko. Takapanya nyome. Nyame baby, chimuri baby. Undere ra kanyama. Kanyama. Ari ndokumukola kanzo to. Mwana chimuri. Mako yanzi sana. Ai nzima mama bana, mane nzima mwo kande. Ai nyame. Mako la bure ndere ko. Ei mwana. Eh, ubah kita kore boleh di toko mana? Eh, kasihin jalan bakso. Chimuri baby. Ya senjiri mwe. Ona senjiri mwe. Ya senjiri mwe. Kasenjiri. Sao. Kasenjiri kutsi. Mano doshi. Amba kutsi mwana musa kuluwaje. Makole hibo onyene ya baba. Ah, kutsi kutaya. Sao. Kaka onyene hu kutsi kutaya kanya maka. Kutsi kutaya. Mwana kare na kanya. Ay, chumuri. I love you. Kari zina kwa yanza. Sana. Eh, kutsi kutaya kanya makuli. Ay. You blacklist my day. Ay, Chimuri. Uri ritu kubahuri.